Ungeniambia eti unakaa nitulize hamu wangu wa dhati. Tabasamu zinanifamia mikononi, malauni mwisho wa dunia. Sasa wanawake wanafogiana, European na kampochkani sport. Hivi ni sisi tunakula, lakini tukikula tunaenda kudoze, lakini tunadoze for forward wa mtu. Basta anaenda kwa nyumba na kula. Anapata chain ziko loose anafanya zikue. Vilio na huzuni, tunyakuliwa uhuru na mashujaa wa zamani, na Wakristo